lazima waende referendum. Najua William Ruto hawezi kubali aende referendum. Kwanza saa hii hakuna IBC ya kufanyisha hiyo referendum. Sasa wakati tunaposema kwamba tuende referendum, ni njia moja tumekataa hiyo kitu. Hakuna kitu tunakubali hapo. Kama hakuna cost of living kurudi chini, hakuna kitu tunakubali hapo. Hiyo kitu tunaipinga. Walisema kwamba kama ni wanataka tukubaliane na hiyo video ya viongozi, waanze pia na tumbo yetu tuangaliwe hapo. Hii mambo ya house levy itolewe hapo. Koti imetangaza ya kwamba that thing is unconstitutional. Na hiyo Biblia yenye aliinua juu akisema kwamba atalinda constitution, ndio hiyo Biblia na ndio hiyo constitution anatumia. Hao majaji wenye mwapisha ndio walienda wakafanya ruling kwamba yeye ndiye ameshinda, hao ndio wameamua. Sasa akubali ya kwamba hiyo kitu itolewe, sisi pesa yetu turudishiwe. Hatuna kitu ya kukula, alafu tunaweka pesa watu wanaenda kujengea mtu mwingine nyumba huko. Nyumba tuko nayo. Hata kwa mabadi hapa tunalala. Lakini tunataka hiyo pesa yetu. Hata kama hiyo nyumba, hiyo pesa ingekuwa inafanya kazi tunaiona tungekubali. Lakini pesa hiyo kitu hatuoni yenye inafanya. Shukuru vitu tunangangana, maisha imepanda. Ndio hiyo. Tuliona koti iliweza kutupilia mbali housing levy. Uhuru amejenga moyo wako, kwa hiyo ni hivi na mwenyewe unahisi kwamba hiyo pesa inafaa irudishwe wananchi. Hiyo pesa yeye najua inatakana irudishwe. Lakini yeye najua serikali haitakubali kurudisha hiyo pesa. Lakini sisi kama sisi wafanyikazi tunasema hatutaki kukatwa ingine. Hiyo ingine tuwaachie, imeenda hivyo. Lakini hatutaki kukatwa pesa ingine. Hiyo ikunywe maji, lakini mtu asikuje akate pesa yetu tena. Wewe ulikuwa supporter wa William Ruto. Pengine unahisi kwamba amefanya makosa. Una regret. Mimi kwa niaba ya wananchi wa Bungoma, naomba wa Kenya msamaha sana. Huyu jamaa tulikuwa naona kwamba atatusaidia, atatuokoa. Kumbe alikuwa mbwa mwitu amejificha ili akuje atukule sisi. Tulificha mbwa mwitu na inatukula sisi wenyewe. Uliza swali. Ndani ya Azimio pia tumeona kumekuwa na mgawanyiko, na pia kuna baadhi ya wananchi ambao wanahisi kwamba Azimio ni wakati sasa itolewe. Kila mtu arudi kwa wananchi, anze kutafuta. Vile tumeona Raila akiendelea na registration ya ODM kule Nyanza na Western. Pengine wewe unahisi kwamba Azimio inafaa itolewe na kwamba viongozi wale watafute mambo mengine ya kufanya wanajamii? Mimi sijakuwa kwa Azimio, nimekuwa kwa Kenya Kwanza. Nimekosa wiki jana yetu ndio tulikuwa. Mimi nimekuwa bado saa hii mimi ni mbunge, mimi ni member wa Ford Kenya. Lakini kusema kweli, unapoangalia strategy wako nayo, yeye mimi namjua mwanasiasa, kila mtu anajua ni Raila Amolo Odinga. Na yeye kati zake anajua vile huwa anacheza. Saa hii ukiangalia wale watu wako nao ni wale watu wako sharp. Kina Eugene Wamalwa, unajua watu walikuwa wanamuona kama sio mtu mwenye anaweza, lakini vile nimeona unity yenye imekuwa nayo hadi mpaka wa leo, na vile nimeona kwa Kenya Kwanza vile kuna yumba yumba, very soon ataendelea kuwa na watu wengi, mimi nikiwa mmoja wao. Na very soon naenda kuona Eugene hivi karibuni, nataka kwenda huko kwa ofisi yake ya TBK. Sitasimama, unajua mimi nimeisimama MC huko nyumbani, lakini kwa sababu ya hizi vyama wakawasema niaje mtu mwingine, nikaenda independent. Lakini raundi hii naenda na Eugene, na hiyo kiti naenda kuchukua. Hiyo utachukua mapema.